Hiyo ndio tunaenda kujenga pale Kiganjo. Na kwa saa hii tunaongea na nyinyi watu wetu hapa Thika. Ndio ikuwe kwa record sawa sawa. Mwaka huu mimi niliweka kwa orodha yangu nitajenga shule 132. Vile tunaongea hapa saa hizi tuishajenga shule 84 tayari na zimeisha. Sasa tunagojea hii miezi 6 peke yake tunabadilisha hizo zingine 132 schools tunakuwa tumejenga. Mpango wangu ni kuwa 2025 tutakuwa tumemaliza shule zote 557. Mwaka unakuja tunajenga 150. Nimesema hivyo ndio wakati wewe kama mzazi unasema ulichaguana ukapatia viongozi wako kura. Sisi tukupatie ile hali ambayo wewe unaweza kuambia mtoto wako wewe enda shuleni usome na upite na usomee pahali pazuri. Tuko pamoja jameni. Watu wengine mnasikia wanasema ati gavana huyu anaenda anapatiana ati kuku ati toshui anapea watu. Unajua ngoja kidogo jameni. Ngoja tu. Unajua kitu moja watu wengi wanasahau. Ni kwamba mnatuona huku nje tukua tunatembea. Mtu amevaa longi yake. Mama unaona amevaa skati yake. Lakini niwaambie hapa mkituona hapa nje ile kitu inatutoshanisha ndio manguo tunavaa. Kila mtu wako na shida yake mingi sana. Wewe unaweza kuwa una utajiri mwingi, wewe kuku sio kitu kwako hiyo kashiwi. Wewe hiyo kashiwi hata ukiona unapiga teke. Wewe unaweza kuona kwako mayai watu hata hawakulangi siku hizi kwa vile mlikula mpaka mnakuwa wagonjwa. Wacha nikwambie kuna mwingine hiyo mayai ni vitamin kwake. Tuko pamoja jamani. Na usikuje kupima watu na kipimo yako. Na sisi tunasemanga kwa lugha, ukishiba funika tumbo. Ama namna gani jamani? Sasa hii watu wakuja kusema ati unazati wa mama tunapatia kuku vifaranga nini? Huyu mama akipata kuku yake 5 ni muongeze ingine 5, hiyo ni investment kwako. Wewe furahia yako, Mungu alikubariki umejenga manyumba ya gorofa. Jua hiyo pia ni baraka kwa huyo mama. Ama namna gani jamani? Na hiyo mimi nilipeana wa mama ndio mnielewe. Ukiwa na hiyo kuku yako 10 ninakupatia weka nyumbani. Chunga vizuri. Ukichunga ikimaliza mwezi 3 sasa patia mayai 5 ilalie utakuwa na kuku yako 50. Jenga kanyumba ndogo hapo. Chunga kila siku uko na mayai yako 50. Huyu gavana kila siku hiyo mayai ya shule ninanunuanga moja shilingi 20. Sasa yako wewe niletee kwa shule ile kwa karibu na wewe. Sasa mama hapa mwenye ameshinda nauza hapa unapata kupata faida ya shilingi 1000 kwa siku ni kazi. Hiyo ni rahisi. Mayai iko nyumbani, kuku ziko hapo, ni kuku ya kienyeji, inakula ile ugali ya jana, inakula ile mamboga imeharibika, alafu inakupatia mayai. Ama namna gani jamani? Sasa tutapata maendeleo ya bure na mama ako sawa na hakuna mahali tunatoa jasho. Mimi niliuliza hii watu, nimetumana mayai ya kwanza kupatia watoto wetu hapa Kiambu. Kila wiki mimi ninanunuanga mayai karibu 1500 kwa Kiambu mzima. Nilinunua mara ya kwanza nikalipa. Mara ya pili watu wakashika safari wanaenda Uganda kuleta mayai kutoka Kampala. Sasa ndio mimi nikauliza jameni, kwani mimi nitakuwa gavana mjinga namna gani? Ninachukua pesa ya county nipatia wanabiashara wakanunua mayai ya Uganda kushikilia wakulima wa Uganda. Ndio nikasema nipatie hawa mama hizo kuku. Sasa hao ndio watakuwa supplier baada ya miezi 6. Tuko pamoja jameni? Hiyo ni akili ama sio akili? Sasa ndio nasikia nikiwaambia watu kabla hujafungua mdomo jameni. Wewe wacha kukuja kusema vitu ambavyo unajua ni ya kuharibu hewa ya watu wengine. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo niwaambie sisi tutatembea pole na tutatembea tukiwa tunatoshana na kila mwananchi hata yule wa chini kabisa. Na hatuna maneno ya kiburi. Huyu gavana hakuna mahali mimi nitatoa kiburi wapi? Na niliwaambia mnajua historia yangu. Niliwaambia mimi ni mtoto wa single mother. Alizaliwa na nikiwa mtoto wa kwanza kwa familia ya watu 6. Mama yangu akiwa anapendana na baba kukaa muda mfupi wakaachana na baba akiwa na watoto 6. Baadaye baba yangu akafa. Wakati waliachana. Kukaa naye mama wakati ninakuwa mkubwa, mama yangu naye alikuwa na ugonjwa wa sukari. Nikang'ang'ana wakati nimekuwa kijana, lakini kwa bahati mbaya na mapenzi yake Mwenyezi Mungu mama akaaga. Sasa mimi nikabaki ndio mtoto wa kwanza, ninachunga wale watoto, ninachunga kulea hawa nikiwa mtoto ametoka kwa familia maskini.
Kwangu watu wetu hakuna mtu ambaye kuchaguliwa ati mseme mimi nilienda kuuza jina ya familia kubwa. Hakuna tajiri kwa familia yangu ambaye ati mtasema nilikuja hapa na mapesa na jina kubwa. Ni baraka Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu ndio ilinipa hii kazi. Na yale maisha kila mwananchi wa hapa anaishi ile ya chini kabisa. Mimi nimewahi kulala ndani ya sel mara mingi nikiwa ninashikwa bure ati ninalala mahali mbaya kwa vile ninalala kwa kioski ya mama yangu. Sasa uniambie mimi nitakuja sasa kungangana na kunyanyasa hawa wananchi namna gani? Na wanakaa vile mimi nilikuwa nakaa kabla hamjanibarikisha. Tuko pamoja jamani. Na kwa hivyo wakati mnasikia watu wengine wanaongea hizi vitu wanaongea kwa vile hajaelewa. Unajua ukiishi maisha fulani na uyaone utayaelewa. Wale wanaongea kwa kutojua. Na vile Yesu aliyosema wewe wasamehe kwa vile hawajui. Lakini ubaya ni kwa vile hawajui. Tuko pamoja jameni. Na kwa hivyo mimi watu wetu wa Thika niwaambie mimi sina maneno. Hata nikitoka hapa mimi hamsikia ati nikiwa huko nina maneno ya kufurugana na watu. Hamna. Hii stage yetu hapa ya Makongeni nilisema itengenezwe standard ile ya juu kabisa. Si inakuwa mzuri sasa? Nimesema tukimaliza hiyo stage. Tunatengeneza maduka ya kisasa yote ya wafanyikazi biashara wenye wako hapo. Nataka niwaulize hapa hadharani leo siku asubuhi kutoka wakati tulianza kujenga hapo na nikasema ya kwamba tutajenga hizo maduka mpya mzuri. Nataka mwananchi mmoja hapa ainue mkono hivi asikie aseme ya kwamba huyu governor amewahi kumpigia simu ama kumtafuta anipatie hata shilingi moja nimpatie kibanda. Mmoja ainue mkono. Aseme alipata governor amemtumania. Mimi nilisema hizo vibanda, hiyo soko nimejenga, hiyo mahali nimejenga upya. Na nitapeana vibanda ya kisasa ya kujaa hapo hata ingine ya gorofa. Ndio mwingine chini na mwingine juu. Watu wengi wasaidike. Na hiyo vibanda tunapeana bila malipo hata shilingi moja. Ndio wale wanabiashara wenye wako hapo wanaendelea na biashara. Hao ndio watafaidika kwanza. Tuko pamoja. Tukimaliza na wenye wako biashara hapo tunaangalia kama kuna mwingine wenye nje. Ndio nataka niwaambie sasa nyinyi watu wa Madaraka soko. Mimi kama governor sina haja hata siku moja hapa. Na mimi najua hiyo hata ndio spirit hata ya president wetu. Hapa ya kusema ati kuna kitu utasikia governor hapa anapanga ati mimi nataka stall moja. Kwani mimi nitakuwa na akili aina gani? Ati Mungu akubariki. Hao wananchi wakupeleke huko juu. Unaweza pata mshahara yako ya kupeleka unga nyumbani alafu nikuje kungangana kwa vibada na nyinyi hapa. Na ndipo nimesema hapa hiyo mambo itafanyika kwa uwazi kabisa. Wale watu wenye nyinyi mtaorodhesha hapa, kamati ya hapa wenye wamesimamia kila section, na nyinyi msikilizeni ya kwamba hii ndio orodha ya wafanyabiashara wote wa hapa. Nyinyi ndio mtakuwa watu wa kufaidika hapa mara kwanza. Tumeelewana jameni? Na hakuna mtu atalipishwa hata shilingi moja ya kuchukua kibanda. Tuko pamoja jameni? Niwaeleze hii soko tunajenga soko ya kisasa. Hii soko iko na mahali ambapo lori zinakuja zinamwaga chakula. Iko na mahali ya kupita gari inaweza kupita through mpaka mwisho na tuliongea ndio tukasema na hii group ya kina chairman leo tuonane tuelewane. Hii soko nyinyi wa mama kuna mahali ambapo tumetenga ile inaitwa daycare. Ya kwamba nyinyi wa mama mkifika kama uko na mtoto mdogo hapo mnaweza weka mtoto, tuko na watu wa kazi, mtoto anakaa anaweza kukula wakati mama anaendelea na biashara. Nyinyi vijana hamjasahulika kwa huu mpango. Kwa vile vijana hapo kwenye hiyo soko bado tuko na ICT hub ambayo inafundisha vijana wetu pale mambo ya kompyuta, mambo ile cyber cafe iko hapo ndani. Muno wa hii soko ambaye tunatengeneza tumezingatia mpaka ule kijana ama mtu yote anafanya kazi hata ile ya mkono. Hapa tumeweka utaratibu. Kama ni zile za kupanda juu zile tunaita ramp ambaye haina staircase ni ile ya mtu kubeba. Hata kama wewe ni mtu wa mkokoteni tunaweka ramp yenye inatoshana kuvuta mkokoteni mpaka hapo juu. Hii soko ni ya ghorofa moja. Tuko na ya ground floor na soko ghorofa moja. Tumefanya hivyo kwa nini? Ndipo tusiwe na mashindano tukimaliza kujenga. Ya kwamba itakuwa watu wengine wanasema sisi hatujapata mahali ya kukaa.
wanasema ya kwamba lazima tuende tukakae nje. Watu wote tunataka kukusudia na kupanga vile kila mtu atapata stall yake hapa, mwenye mfanyabiashara. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo hiyo soko ikimalizika, kama vile tuko hapa na watu wanauza hizi chakula fresh, tumepanga hapo ndani tuko na cold storage kwa hiyo soko. Nyinyi wanakamati ndio mnapanga. Kama huyu mwenye watermelon, ule mwenye mboga, ikibaki haijanunuliwa, unafungua cold storage, ni mahali kubwa sana. Hiyo chakula yote unasukuma ndani, ukikuja kesho chakula ni fresh. Tuko pamoja amen. Sasa sisi tunapanga mpango ambapo sisi tunajua hakutakuwa na mabishano. Na kuendelea mbele hakuna mahali tunafungia maono yenu. Tuko pamoja jameni? Na ndio nikajilete. Hata wakati tunaendelea niliwaambia chairman na timu yake tutatengeneza implementation committee hapa. Tuko pamoja? Tunasema hiyo kwa kamati iko waziri, iko hawa wengine, iko MCA, iko MP, iko governor, iko nyinyi wenye mko hapa ndani, iko wafanyi biashara, ndio hiyo kamati ya implementation. Tuko pamoja?